kawaida, na hii ni Viwanjani, ni exclusive na Timzo, na leo tunakutana na kiongozi wa zamani aliyekuwa mwenyekiti wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Si mwingine ni Hassan Dalali, muite Field Marshal. Mzee wangu. Naam. Habari za siku nyingi? Asalamu hali yako? Salama kabisa. Tumepoteana lakini nashukuru kwenye mpira, licha kwamba ulimaliza muda wako, lakini kwenye mpira bado uko pale pale. Iko ndani ya damu maana. Iko ndani ya damu. Naona Simba bado unaendelea kukimbizana nayo. Sana. Simba ya kimataifa. Mpaka nakufa. Kabisa. Huyo ni Field Marshal. Nataka nifahamu, na mtazamaji naye anatamani, kwa nini ukaitwa Field Marshal? Unajua wakati ule nilikuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kama timu inafungwa hivi kwa hatukubali, lazima nipindue uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongoza kupindua uongozi wa Simba. Tukifungwa mara 3 mara 4 naendesha mkutano out. Kwa hiyo nimepindua viongozi wengi tu pale Simba. Kwa hiyo nikapewa jina la Field Marshal. Kwa hiyo kwa sababu ile Field Marshal ni cheo cha mwisho katika jeshi, sasa katika Simba ndio cheo cha mwisho katika mpira. Kwa hiyo na walikuwa wanajua viongozi kama bwana tukizengua hapa jamaa Field Marshal huyo tunaondoka hapa. Kwa hiyo wengi tumepindua. Mageni dakika 2 tu pindua. Kuna viongozi wanapindua dakika 2 tu. Walikuwa ni viongozi gani ambao unawakumbuka kwa haraka? Akina Marem Chamshama, akina Juma Salum, wote wameondoka. Wakati ukiwa kiongozi, kuna wakati wanachama nao walikukataa, wakataa kufield Marshal. Wakasema sasa Dalali, wakaja watu wengine, wengine wakatoa kinyesi, wakapakaza kila eneo la nyumba. Tupe huo mkasa. Unajua baada mimi kuwa mwenyekiti, sasa wale walikuwa wanapindua, tunakasema naye sasa wakati wake. Kwa hiyo waliofanya vile walikuwa ni wale tu ambao kwa ukiua kwa upanga nao watakuwa kwa upanga. Kwa hiyo sasa tofauti kwamba wale mimi walinifungisha. Elewa walikuhujumu. Walinihujumu. Kwa sababu mechi ilikuwa Simba na Azam. Lakini sisi hadi katika uongozi wangu katika ligi ile nilikuwa nafasi ya pili. Na bado kulikuwa na mechi kama 10 kumbele. Alikuwa mapema sana tu. Unaona? Kwa hiyo kufanya mipango na nini? Wakaandaa na watu, wakapeleka pesa pale DDC, kuna duka fulani pale wanauza vifaa vya michezo. DDC ipi sasa, ya Magomeni ya Kariakoo? Okay. Wakaweka 300,000 kwa mfanya biashara pale. Ili wale wakishatoka nyumbani kwangu wakachukua hela yao pale. Unaelewa Basi tukafungwa na Azam goli 2. Asubuhi wakaja nyumbani. Kosta moja, jiuzuru, kama si jiuzuru. Nijiuzuru kwa sababu gani? Kwanza jinsi wanachama nyewe wapiga ngoma. Unaona? Wangekuja wanachama leo nichagua hapo sawa. Basi wakaondoka. Siku ya pili ndo wakarudi tena sasa. Kosta 2 sasa. Kama watu 200. Nyumbani hapo. Nyumbani. Ukiwa Magomeni. Jiuzuru si jiuzuru. Ndio wakaingia ndani wakajisaidia. Tena ametoka Kariakoo, walikula mapela ya kizungu unajua. Mapela ya kizungu hatari. Mapela ya kizungu walitoa wapi sasa? Kariakoo pale alfajiri wanatoka shamba huko, ndio watu wanauza pale. Kwani walikula sana pale. Kwa hiyo wakashughulika sana. Sasa bwana ulikuwa na ngazi, akachukua ngazi, naona wakaweka juu ya bati kama wakapanda wadau wakajisaidia juu ya bati. Sasa walipotaka kuondoka kama msiondoke. Uone kuna pipa la maji. Nendeni mkanawe. Kabisa. Akaenda akanawa. Sasa unajua tena familia. Baba unajua bwana jiuzuru. Sasa mimi nikajiuzuru kwa kauli, si kwa maandishi. Haikuchukua siku kama 3 4 5 hivi. Ndio nikapigwa simu na Marem Sarungi. Profesa. Mwenyekiti, kwani umejiuzuru? Kama sasa nifanye rudi. Nikamwambia sasa waambie wale ambao walienda radio kwanza kama nijiuzuru waende sasa kule kwa radio. Kwenye vyombo vya habari. Kule. Sasa mimi nirudi, mimi nitarudi. Basi wale wakaenda kweli. Kaenda basi mwenyekiti urudi bwana. Sababu walijua hata wewe utakayemweka atakuwa hakai. Hivi ndio Field Marshal. Basi kafanya mkutano klabu pale. Nikarudi kwa sababu sikuandika maandishi yoyote. Kasema basi kama kufungwa tutafungwa wote na kama kushinda tutashinda wote. Natoka siku ile sema kweli sikufungwa mpaka naondoka katika nafasi yangu ya mwenyekiti. Viongozi kipindi hicho walikuwa ni wakina Kaduguda. Kaduguda akiwa katibu mkuu, marehemu Almas Chano akiwa mwasibu, Omar Gumbo akiwa makamu wako. Wao walilichukuliaje hilo? Na wao ndio walifuata nyumbani pia.
Bwana sawa, ananijua kama mimi nikiondoka na mgambo hapa kaliki pale. Walikuja Sedu, alikuja Gumbo na Sedu. Bwana rudi bwana. Sasa wakanichukua na gari mpaka hapa twendeni. Basi ndio nikarudi klabu, kafanya mkutano na waandishi habari pale klabuni kwamba nilikuwa najaribu maji kwa mti. Nakumbuka hiyo kauli. Hawa hawana lolote hawa. Kwa hiyo nimerudi. Basi ndio nikarudi. Ni katika nyakati gani mzee Dalali ambazo unaweza kusema ndani ya Simba sintozisahau? Yako mambo mengi. Kwanza ile 75 tunacheza Eastern Central kule Zanzibar. Tulifungwa na Yanga. Mwaka 1975. 75. Ndio. Sasa kuna mwanachama wetu kule Mwanza anaitwa Malenda. Baada ya kufungwa yule jamaa akaamua kujitosa kwenye kisima cha maji ya moto, kwenye kiwanda cha nyuzi. Alikuwa mfanya kazi kwenye kiwanda cha nyuzi. Akapoteza maisha yake. Unaona? Kwa hiyo ile mimi nilisikitisha sana. Nilikwenda kuzika huko. Unaona? Nilitia simanzi sana kwa sababu hivi vilabu hivi watu wanakuwa na hisia kali sana. Mtu anaweza kupoteza maisha yake hivi akajiua tu. Unaona? Ili jamaa wasimtania au kitu kama hivyo, unaona? Lakini nyingine kwa Simba na Yanga pale kwa Chichi, wakati huo kwa Chichi pale uwanja wa Taifa pale. Wakati babake mwenyewe mzee Semboko alikuwa akiuza chakula kama vile. Kwani nilinunua vichips vyangu katika mfuko wangu wa plastiki, nikakaa foleni ya kuingia ndani. Uwanja wa Taifa. Kwa maana uwanja wa Uhuru kwa sasa. Sasa kaja askari mmoja bwana akanipiga ndonga bwana. Moto mpaka leo na alamu akapiga ndonga kama kama 5 hivi. Unaona? Vipi bwana? Wewe mfuko una nini huo? Kumbe kaambiwa huko bwana yule jamaa yule ndio anatumiwa yule. Yule atakuwa mchawi tu yule. Sasa na yule askari kwa Yanga vile vile. Wacha ng'ombe bwana. Basi kaja twende paka kwa Chichi pale. Kwa babake Chichi. Fungua mfuko kama mfuko wangu hapa. Kuna chips na kuna Fanta soda. Kamba sasa kwa kitu gani sasa? Unanipiga nishaumia. Kitu ambacho kimekuletea mpaka sasa hivi kubaki na alama. Kwa hiyo ndio nakumbuka vitu kama hivyo ambavyo kweli sema kweli ilikuwa si sawa sawa. Kwa sababu hata hawa watumishi wa serikali na wengine kuna Simba na Yanga. Lakini wengine ambao nalikumbuka wale si la Simanzi, ni kama Simanzi kuna nini? Kwamba ile Eastern Central wewe Yanga kutukimbia uwanjani. Mimi nilikuwa mwenyekiti. Tumeshaingia uwanjani, timu ishafika. Ilikuwa 2008 ile. Sekafa. Sekafa. Tumeingia ndani kule. Yanga haipo. Kampigia simu Madega. Marehemu mwenyekiti mzako wa Yanga lakini. Kwa sana. Mbona hamjafika? Bwana tuko Kimbiji bwana. Tumepotea njia. Tumepita hapa tukuona uwanja Taifa. Kwa hiyo ile inanikumbusha sana. Kwa hiyo mechi ikawa haikuchezwa lakini ushindi tulipata sisi. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yanakuhuzunisha. Ni vitu gani ambavyo unavikumbuka ambavyo ni vizuri unasema hivi najivunia na Simba yangu? Kwanza kuanzisha ile kitu inaitwa Simba Day. Kwa kweli najivunia sana. Sana. Ambayo vilabu sasa karibu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara vyote vimeiga. Mpaka nje ya nchi sasa. Mpaka nje ya nchi. Nzima kwa kweli. Ile mimi bwana Field Marshal. Sana. Yaani mimi ile nimeniweka kama ni pazuri sana. Yaani naifurahia sana mimi mwenyewe binafsi. Na nashukuru na kupongeza viongozi wa Simba, Mohamed Daudi, mwenyekiti wa bodi kwa kunipa tuzo kwa ajili ya jambo hili. Heshima hiyo. Sana. Lakini pia uwanja wa Bunju. Unaona bwana? Ilikuwa ni jitihada zako zile. Mimi mwenyewe kabisa. Kabisa. Mimi mwenyewe. Bado kiongozi. Kwa kiongozi. Nilipokuwa mimi mwenyekiti sasa, nilipata mwenyekiti. Kwa sasa wakati ndio huu. Ndio nikaanza kutafuta kiwanja sasa. Kitu cha kwanza hicho. Nikaenda kule Kigamboni, kuna uwanja unaitwa Machava. Ukivuka tu Kigamboni mkono kulia hapa, kama unakwenda Mji Mwema. Kuna uwanja mpaka leo bado upo. Nikatazama nikaona mzuri, siku moja nikachukua timu nikaenda kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo nikatoka pale sasa nikaenda wizarani. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mero. Nikamwambia na mimi mwenyekiti wa Simba nataka nimeona uwanja kule. Ndio. Wapi kule Kigamboni. Unaitwa Machava. Sasa mwenyekiti uwanja huu una watu. Hiyo Machava ni klabu ya mpira. Lakini sisi kule Bunju tuna eneo kubwa tu. Halina mtu yote. Sio tukaingia migogoro baadaye. Kwa hiyo twende ukaliangalia. Ndio nikaenda naye, nikaliangalia. Kwa juu kwenye mbuyu pale nikaangalia chini. Eka 25. Nikaamba pananifaa. Tukarudi mpaka pale makao makuu ya ardhi, ghorofa ya 6. Naona ghorofa ya 6. Kwa nikaenda pale nikalipa shilingi 4,000 nikachukua fomu 2.
kwa moja shilingi 2000. Ili tukijaza moja kama itakuwa imeharibika, tuende nyingine. Kwa hiyo nikaenda klabu nikamkuta pale katibu wangu, nikamkuta bwana fedha, wanakula chakula pale. Kama jamani mimi nipata kiwanja na fomu ndio hapa. Katibu jaza, akajaza katibu kwa sababu katibu ndio kila kitu. Kwa katibu akajaza, tukarudisha wizarani. Ndio mwanzo wa kupata kile kiwanja. Lakini lingine ambalo sio kubwa sana, kuchukua ubingwa bila kufungwa. Ni kubwa sana hilo Fidimasho. Basi ni kubwa sana. Mpaka leo rekodi ile haijavunjwa. Kwa sababu watu wanachukua ubingwa bila kufungwa, lakini wanatoka droni 7, wanatoka droni 8, wakati mimi nimetoka droni hizi 2. Ili uweze kuvunja rekodi yangu au kuvunja rekodi ya Simba, utoke droni 1 au usitoke kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo wengi upenda kwenye ukiwa Simba na Yanga ni pale mnapokutana watani wa jadi. Ni mikasa gani ya kipengele tu kile ambacho mmekutana watani wa jadi, ukiachana na ile ya kutoleta timu Yanga? Kwa mfano ligi ndogo Morogoro. Kwa napataka sana hapo. 2007 Simba na Yanga. Unaona? Sasa finali hiyo sasa ambapo Morogoro ninyi mmebaki pale Morogoro mkiwa ninyi kuna Ashanti pamoja na Morogoro Polisi Morogoro wakati JKT na Yanga sikumbuki nani mwingine wakaenda uwanja wa Shamri Abedi Arusha, alafu kule akatoka Yanga ndo kaingia finali pamoja na Simba wakaja kukutana kwenye uwanja wa Jamhuri. Sasa tegemea kama ya saa 8 naona Costa inaingia ya Yanga. Siku ya mechi ile. Kuna mtu bwana wale wazee wa Yanga wao unaona kwenye Costa ile. Mimi nikaenda pale. Nikawakuta wazee wote wa Yanga wako ndani ya ile gari, wamewasha mshumaa. Unaona? Wamewasha na vibatari. Mchana hivi vinawaka. Nikabanya wazee, "Vipi? Wewe nini wewe dalali?" Kabla birthday yenu leo hiyo mnazowasha hizo ni birthday yenu leo. Unaona bwana? Basi wewe utuwezi, wewe mtoto mdogo, sababu mtoto mdogo kwenye mpira mimi sio mdogo. Unaona bwana? Mpira. Na wakati ule unajua mimi nilikuwa katika maisha yangu yote nilipokuwa mwenyekiti Simba, huwa sikai kwenye jukwaa. Sikai kabisa jukwaa. Niliwahi kuuliza kipindi kile, mbona wewe kaage jukwaani? Mimi nakaa chini huko. Mpira unachezwa pale, mimi niko hapa. Kule wana kama waziri wa bunge, mimi siwezi kukaa kwa. Mimi nakaa chini. Na mpaka leo ndo hata sasa hivi kinaona katika mechi zetu hizi, mimi nakaa VIPB. Sikai kule juu. Labda Simba Day nitakaa kule. Basi ile mechi tukashinda. Na hiyo yote kabla tujaendelea, inakuwa ni uoga au ni nini? Mtazamaji naye angefahamu hilo. Hii mimi nimeiga kwa mzee marehemu Ameliali Bamchawe. Alikuwa mwenyekiti wa klabu wa Simba ambaye alifikisha Simba finali. Maana Simba wakati 74 tunaingia nusu finali Afrika. Bamchawe ndo meneja wa timu. Mshara uzuri ndo meneja wa timu. 93 tunaingia finali, Bamchawe ndi mwenyekiti wa Simba. Mshara uzuri Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mfuasi wake sana tena. Hata nikumzia hata kwenye kaburi niliingia kumzika mzee. Unaona? Kwa hiyo nikafuata nyayo zake na mpaka leo nafuata nyayo zake. Yeye alikuwa akaa kwenye jukwaa. Yeye anakaa chini pale au anasema hata mlingoti wa bendera anaegemea hivi. Shati kifungo kimoja kafanya hivi, kimoja kimefungwa hivi. Bwana mimi mimi kwa nini hivyo yani mzee dalali nikielewa sana hiyo. Kwa hiyo kuna alivyo tu kisaikolojia. Kwa hiyo mimi nimekaa na mpaka leo mimi design yangu ndio ile. Unaona? Kwa hiyo kwenye ndani yetu story yetu. Nimekaa pale chini pale. Nikwambia leo mtakipata. Chini tukaenda paka kwenye penalty tukawatoa. Kidedea sasa. Kwa sababu kule Yanga kulikuwa na mwenyekiti wao anaitwa Matunda. Yaani Madega mwenyekiti, makamu wake mzee Matunda. Kidedea ndio akaanza kuimba. Matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Hadi mimi dalali yule Matunda lazima nipige bei. Kwa hiyo nilipiga bei siku hiyo, unaona bwana. Hiyo mpaka Dar es Salaam hiyo na Kombelezi. Kidedea inaimba tu hiyo. Mpaka Dar es Salaam. Unaona? Na ule mpira kwa mgumu kwa sababu kocha wetu alipata ajali nakumbuka njiani Twalibu Hilal. Ilikuwa mpira mgumu sana ule. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa kijana lakini mpira na ujua vizuri sana. Kutokana na mzee wangu kule. Yanga wakafanya hivi hawaendi. Kwa hiyo ndio hivyo. Tusalia hapo kwenye ligi ndogo. Kipindi kile Simba ya moto kweli kweli na Ashanti Kinyamantura, watoto wa Ilala nao ni wa moto kweli kweli. Mabomu yanapigwa pale uwanja wa Jamhuri Morogoro. Baada ya vurugu zilizoanzishwa na upande wenu wa Simba, mshapigwa goli 2 kipindi cha kwanza kile. Kweli mabomu yalipigwa pale
Na hata kocha wetu Nielsen yule Brazil alikimbilia ndani kule. Akaona nchi gani? Kwa mara ya kwanza Mzee Dalali kabla sija kukatisha ndo nilijua mabomu ya machozi yalipigwa pale. Mtu mmoja anaitwa Athman Kazi akanielekeza, akaniambia lala chini. Kwa nimeshikilia box la juisi, akaninyang'anya ila akanawa hivi hapa, akaniambia tukiwa tumelala chini kabisa pale, akaniambia na wewe nawa. Ndio ilinisaidia. Ilikuwa hatari sana ile. Na wakati huo Juma Nyoso alikuwa kishapata kadi nyekundu. Akiwa anachezea Ashanti. Hiyo Ashanti iko na Nyoso, iko na Lidondo, iko na Gaudes Mwaikimba. Watu hatari sana. Kwa watu kama 7 hivi hatari. Wakati ule ni mpira kweli, hakuna kufanya biashara. Kwa hiyo ndio hali ikawa ile mpira ukavunjika. Lakini sasa katika dirisha dogo sasa sisi tukamsajili Juma Nyoso. Unaona? Na hapo ndo Ashanti ikavurugwa. Kamsajili Juma Nyoso, tulipocheza na Coast sasa. Shamba la bibi pale. Naona wakamchezesha yule Simba, yani wakamchezesha Juma Nyoso. Na bila muuliza manager wakati nikamuuliza manager, unaona bwana. Manager alikuwa nani? Alikuwa Njovu. Mbona huyu anacheza aina nini? Hii kadi salipo kule Ashanti. Kwa hiyo sisi haituhusu. Akili yake ilivyokuwa wakati huo. Kumbe ipo kwenye rekodi. Kumbe hata akichezea timu yote ile. Na ile kadi iko pale pale. Kwa hiyo sasa tulishinda ile mechi. Unaona? Kwa hiyo jamaa yangu Madega akawaambia wale Coast bwana katani rufaa bwana. Jamaa kaje nyekundu hiyo, unaona. Basi wakati rufaa tukanyang'anywa point 2 ndio Yanga akapata ile ubingwa. Hiyo moja. Kuna nyingine ambayo unaikumbuka? Tulipiga Yanga 4, mimi nilikuwa mwenyekiti. Unaona kipa mzungu pa. Kwa utakumbuka ile. Ikiingia goli wanarudisha. Sisi tunawafunga lakini wao wanasawazisha. Kipa Kaseja. Kipa Kaseja. Mpaka imefika dakika 2 mpira kumalizika. Chesa sasa. Anaweka bao la 4 kipa mzungu. Na kombe liko uwanjani pa katika ligi. Nilifurahi sana ile. Nilifurahi kwa mpaka nikalia. Sasa mpaka leo katika picha zipo nitoa machozi. Kwa hiyo kwa furaha sana. Sababu zile gozi zilikuwa nyingi. Na alikuwa pigo 7. Kwa zile 3 wamezirudisha, wamezichukua, sio wamezichukua hata sijui bwana. Baada ya mshampenga mzaka Kaseja, vipi bwana, mbona ile nauli tu inakuwaje? Unajua, akaambia wewe bwana, wewe mtoto, shauri yako. Mzee Dalali, kwa nini watu wengi wanapokuja kwenye swala la mpira wamekuwa wakikuogopa sana? Mimi natisha. Kwa sababu gani? Kwanza Simba naijua sana. Yanga naijua sana. Hicho kwanza unaona. Pili ile kupindua watu unajua ile. Kwa sababu jamaa, yani mimi sikubali Simba kufungwa. Unaelewa? Mimi sikubali Simba kufungwa. Yaani kwanza kwangu hii halipo. Yaani katika mpira nasikia kuna kushinda, kuna kutoka drone, kuna fanyaje kufungwa. Mimi never. Marehemu mzee Shihaya. Naona? Magomeni alitangaza kwamba Simba haiwezi kuwa bingwa. Mimi kwa mwenyekiti. Wachezaji waliingia woga wote. Tumekutana kule kwenye. Shihaya naaminika. Bamba kule bichi. Naona? Usiku nikafanya kikao. Na friends of Simba alikuwepo wote, viongozi wote na wale tunajulikana Kaseja. Kama sikilizeni nini. Yule sio Mungu. Kesho sisi ingia uwanjani. Tunachukua tunacheza na Azam wao. Kesho sisi tunacheza na Azam na ubingwa tunachukua sisi. Na kweli tukafunga Azam 2 bila na ubingwa tukachukua. Ikawaje sasa kwa Shehe aliyetabiri? Sasa baada ya usiku ndio wakatoka wachezaji wakaenda nyumbani kwake na gari. Utaje Simba? Kwa Shehaya. Kwa Shehaya. Wewe sio Mungu, akanaimba wakati kwa nimwambia ile maneno yale. Kabidi Feed Force ije pale. Mzee aita Feed Force. Kaja pale basi wakaondoka wakakimbia. Umetueleza mikasa mingi ambayo imekuhuzunisha, lakini bado mpaka leo hii wewe na Simba ilipo, na naweza kusema kwamba wapongezo viongozi wa Simba bado wanaendelea kutumia ipasavyo hata kwenye mechi za kimataifa pale kunapokuwa kuna ugumu wa mechi, labda mnakwenda kukutana mtani wa jadi. Mimi kwa sababu unajua jengo la Simba lile, nyumba ya nyuma ilikuwa nyumba ya babangu mzazi. Kwa maana ya makao makuu pale Msimbazi. Pale Msimbazi, mtaa wa nyuma, mtaa Raha. Ile jengo liko la Mzee Dalali. Kwa nimezaliwa pale, nimekulia pale, kwa hiyo Simba naijua sana. Nacheza pale, kulikuwa na miogo pale, kama jengo jipya lijajengwa ile. Palikuwa na nyumba pale ya mzee mmoja, mzee Fereji sio? Mzee Nusura. Ambaye angalia mapenzi ya watu. Yule mzee aliamua kuwapa Simba nyumba. Bure tu. Bure. Sasa leo ndo Simba kidogo uchumi kile. Ulikiona hapa. Akima mapenzi yake sasa mimi nawapa Simba yakaenda kukaa shamba huko. Watu walikuwa wanapenda zamani yani. Mapenzi ya kweli. Kabisa. Mpaka leo Maria Simba. Lakini hata jengo la nyuma lile. Ila Simba vile vile. Tulikuwa na makamu mwenyekiti mmoja Bohora hivi.
Alimuuzia ndugu yake Fida Hussein. Lile jengo lile. Nyumba kauza ile. Leo imejengwa gorofa pale kwa gorofa 8 hizi. Lakini Somalia Simba tena. Mimi nilipambana sana kutaka kurudisha. Sana. Yaani nilipokuwa mkito Matawi. Kuna mpaka Dodoma huko. Sana mpaka marehemu Rema nilikwenda kumrema. Unaona? Lakini sasa akiwa bado wazee. Makamu mwenyekiti kamuuzia ndugu yake, shemeji yake yani. Unafanyaje sasa? Unaona? Na wamebadilishana kila kitu. Lakini si document iko zipo, zikilikuwa nazo document zote. Lakini sasa tutafanyaje? Hata alipokuja mzee Magufuli, Rais Magufuli, tujaribu kupita kibahati mbaya ndio Mungu ndio akamchukua. Haikuwa rahisi. Lakini lile sababu nilishawahi kufanya pale vurugu, unaona bwana, wakati wanajenga nilichukua shoka kuwapiga mafundi wale. Nikakamatwa mimi kakaa pale polisi Msimbazi. Siku 14. Uko ndani. Ndio kutetea mali ya Simba. Siku 14. Sema ile jengo letu. Kwani mnajenga vurugu tupu, hakuna kupiga zege, sio kumwaga zege chini wala nini. Vunja ujenzi. Nilivunja kila kitu mimi. Ilikuwa mtata. Na shoka naenda kununua pale Kariakoo mnadani bwana. Kaambia hapa nyumba ijengwe. Tuamie kwa viongozi wa Friends of Simba. Viongozi hawa walionyesha kukupenda sana hasa katika uongozi wako ule. Nini kilikuwa kinaendelea? Tunaweza kusema je, uliwaachia kuwa huru sana au ilikuwaje? Unajua mimi nilipokuwa mwenyekiti wa Matawi kwa Dar es Salaam, unaona bwana. Ile Friends of Simba inaanzishwa na mimi nipo pale. Waliniita pale. Embassy Hotel pale. Unaona? Akina Magori, nadhani kwa Magori alikuwa Evans Aveva, si Mlamu kitu kama hivi. Walikuwa kama 5 wale. Unaona? Ndio wakawa wameanzisha pale. Lakini baadaye ikaja ndo alipokuja Kasim Ndoja kwa katibu mkuu ndo akaanza kuwaweka wakawa wengi sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nao tu muda mrefu sana mpaka nilipokuja kuwa mwenyekiti sasa. Kwa klabu kabisa sasa. Walinipa support sana. Yaani na jamaa wale wako sawa sana. Wa Friends of Simba. Maana tulipokwenda Zimbabwe, unaona kucheza na ile timu gani sisi? Lengthens ilikuwa nadhani kitu kama hiyo. Akina Kijuso akina nani hao? Ndio. Ilikuwa Lengthens zilipigwa pale goli kama 6 hivi 3. Unaona? Sa mapema sana. Kwa hiyo ikatakiwa mimi niende nikaangalia uwanja usiku. Sasa kama usiku kaangalia uwanja vipi? Wewe nikaangalia bwana. Kwa nikatoka mimi nadhani Kaduguda vile. Unajua ile nchi ya vita ile. Kwa sababu katika roundabout fulani kukutana na jeshi msimama pale wakasimamisha. Kwa sababu si kidogo dei tumesoma tukapiga dua kidogo pale wakasema nini? Tukapita. Kwenda mpaka uwanjani. Uwanja ule umefungwa. Unaona na pitch pale ni artificial. Sasa wenzangu kashangaa mimi nimeingiaje ndani. Nani wanakushangaa sasa? Wenzangu sasa yuko wapi jamaa? Mimi niko ndani. Niko ndani bwana. Nikaona sasa uliwaachaje sasa hapo? Hebu tuhadithie. Najua mtazamaji na tamani. Unajua vitu ndio hivyo mimi nikaingia tu ndani. Sijui hata mimi sijui nimeingiaje lakini nikaingia ndani. Unaona wanajeshi wanalinda mimi ndani. Wanakuangalia. Nimezunguka kaangalia pale. Siku ya mechi tukapiga 3 bila basi tukarudi. Hizo wakina Banka, wakina Mgosi. Kwa hiyo Fresh bwana wananiamini sana mzee wao. Sana. Kuamini. Nakumbuka ile mechi ilikuwa ni ngumu na asubuhi hivi kama mvua ilinyesha. Ilikuwa kwenye hiyo mechi. Kwa ngumu sana. Sana. Naona bwana. Kwa hiyo ndio maana sio kuogopa na Yanga hata Wasimba niogopa. Msimu huu 2025 Simba yako unaionaje? Kweli Simba iko vizuri sana. Wachezaji wanaelewana sana tena. Na unaona kabisa wanachezea moyo, unaona. Mimi naamini tutafika finali. Mwenye fitna yake hajafanya fitna yake lakini yani Subola Simba imeingia finali. Mzee ameahidi kikombe hiki kinakuja hapa. Tusubirie. Simba ndio hiyo tayari imeshatinga finali. Je, kikombe kitarudi? Baada ya hapo tutarudi na kuja kuzungumza na mzee Field Marshal. Kauli ile itakuwa yenye furaha ama itakuwaje? Mzee Dalali, kwa kuhitimisha, kama una lolote la kuzungumza na mtazamaji. Yaani Azam bwana mimi nawapongeza sana. Asante. Tena sana. Yaani unajua bila wao ligi wala singejulikana duniani huko. Au kwamba si ligi namba 2 au namba 3 kwa sababu ya Azam. Leo hata mtoto mdogo kabisa anaweza kutajia timu ya Simba yote kuanzia goalkeeper mpaka namba 11 na wale ambao watakuwa sabu. Atakutajia mpaka viongozi wa Simba. Unaona? Tofauti na zamani, ushaelewa? Zamani hamna mpaka umsikize Ahmed Jongo, anakwenda sisi ngapi? Alikuwa Yanga. Sisi ngapi? Lakini kwa kweli Azam mmepiga hatua kubwa na mmefanya mpira wa Tanzania ukue unajua. Mmetuheshimisha kwa kweli.
sana tena. Yaani bila nyinyi sasa tukijidai wapi bwana? Naam, huyu alikuwa ni Hassan Dalali, muite Field Marshal. Hakika nimeenjoy, natamani kusema kweli kama muda ungekuwa unaruhusu, naamini hata wewe mtazamaji kama muda ungekuwa unaruhusu ungeendelea kumsikiliza Hassan Dalali, lakini bado tunaye mzee Hassan Dalali na tunatamba naye kwenye mengi mazuri. Wakati mwingine tutamleta tena. So unaona kwamba tumebakiza kiporo. Simba imetinga fainali ya kombe la shirikisho. Tunasubiri matokeo yatakuwaje. Inshallah kama Watanzania tunaomba dua njema. Simba itakwenda kurudisha ndoo na tutakuja kumfuata Hassan Dalali. Nini alikiona siku hiyo? Beautiful Kanyego, Rosemary, Timzo Karugira, nikutakie utazamaji mwingine ambao bado unaendelea wa Viwanjani, na usibanduke hapo.